25 participants of the Shabiki Supa Jackpot draw have won 119,763 Kenya shillings. This is after correctly predicting 12 out of 15 matches correctly. They fell short of the full amount of the 5.8 million shillings jackpot, which required them to correctly predict 15 out of 15 matches correctly. The winners have urged Kenyans to participate in the game, since anyone can win the grand prize. Kwanza niliona message. Yes. Nikasema hii ni ya wakora ama nikaambia wife, hebu kuja tuangalie hii kitu. Akaniambia ni kama labda ni ukweli. Ni ukweli. Akaniambia kama ulipartisipate inaweza kuwa ni ukweli. Nikasema waje tungoje hii simu. Yes. Si sasa simu ndio ikakuja. Okay. Kaambiwa sasa umeshinda. Wale wote tunakaa na wao hapo. Niliwaambia ai nimeomoka na ndo. Wakaniambia ni urongo, nikoni nikawaambia sawa. Nikienda huko mtaniona kwa TV ndio mjue ni ukweli. Sasa imekuwa tu juzi ya Ramizi. Nikasema hii Shabiki acha nijaribuko tena. Nikaweka tu auto bet. Nikaweka tu bet moja tu peke yake. Sijaweka kwa mbili. Ndio nimepigiwa simu nimewe. Na nikasema ai leo nimeweka moja na nimewe na sijaweka mingi sijawini.